Longwe tu tuweka kige the dina bere no kodi tu na kaderiko. Adeno kuto mutaiwa kahiga. Tole alu tawira mwe. Na mundu alu tawira mwe ganda shejagio. Ala alu tye nyeri kuma na ba 47. Ala mire hena be mwe. Ona idwe tuke shejiari. Ga ino aligo ekaya doa meda natia. Ile tikuo. Ane kwenda kwa irandoa ya mara liya tume mwini. Akimoka koko na ndege matimeja kafarasi ya maramu. Kana ni maramu shikira guo. Kana ni tiri shikira guo. Mundula dhira igoro na ndege nwa meja kafara ina maramu kane nyeki. Adua shio mahe adua nyiri gitiyo. Na mahe gava na vito gitiyo. Mundu na gitoro na irofi adhi ya gana ndege. Asho kikidhura nogi ya kuhiriri ya neheo aloka kutulehera mehe mehe. Aditule kilafara fara maramu negeza tuheo besha. Farafari yo tura kashia mara mundi teri tura itatao ni nyumu diyagira. Inyue mudi yaga magoro mutili dege. Inyumu diyagira faraishio. Faraishio ni teri tura itakane mara mundi. Wende muambie seneta wenu. Aheshimu Governor Mutahi Kahiga. Na mimi nasema hivyo kama wa mumbi. Todo ni damu dhulire. No seneta wanyiri ahe governor gite. Oki edhege tikiri ya leda. No tikuga ati tura itateri. Tuwado ndeka farafarashia moshali, tukikiraka wifi moshali, tuheshimiane tafarani. Ikana ni atia? Oke okay, uge kitekiri ya nenda, aho olele? Mashema niye kiharo, nwaka mula kionaku ina mundu ina mwana mkongo. Ado mashema niye kiharo mundu ahoye giti mundu uge wirole ya nutetemi ya keta ano. Gava naka higona niye digitali ana rumoro, ona niye farafara ya tuwa kete, ona niye matawamala tuwe kirete, ona niye maundu malamo ze tuwe kete mai. Na ake mudhu ulio shiole, olga I vote yes. Kwa ndoko jili odoge, kana tiguo, tuheshimiane, natuwa ndoko hete ni kinjile ni ulito kuwalia. Kana toguo, watu wazilete ya hiku ndoko ndoko na mchezo.